Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi mnajua ndugu zangu wapendwa, ni kwamba tumekuwa hapa kwa sababu ya kufanya kitendo hiki cha ubatizo. That we here for the baptism. A session. Agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. That is the promise of our Lord. Yesu ametuachia agizo mbili. Jesus Christ left us two promises. Moja ni ubatizo. The first one is baptism. Na ingine ni meza ya Bwana. The second one is Lord's Supper. Na leo tumebarikiwa na Mungu kwa sababu tuko na yote mbili leo. And today we bless with God because we have the two services here. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa sababu kanisa letu ni kanisa la kibiblia. Because our church is a biblical church. Ni lazima kila kitu ambacho tutafanya kiwe na misingi katika maandiko. So we need everything that we can do here to have foundation in the Bible. Ndio maana mbele ya kuingia katika kitendo chenyewe cha ubatizo. That's why before we go to baptism session. Tutakwenda kusoma neno la Mungu. We're going to read the word of God. Kuonesha kile ambacho sisi tunaamini. To show what we believe. Kwa sababu ya kitendo hiki cha leo. Because of the service that is going to happen here. Tutafungua maandiko matakatifu. We're going to open the holy scriptures. Tutaanza kwanza na Mathayo sura yake ya 28. We're going to start first with Matthew chapter 28. 19. We're going to read from verse 19 mpaka 20. Up to 20. Kisha tutakwenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 8. Then we're going to go in Acts chapter 8. Tuanze na Mathayo. Let's start with Matthew. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Amen. Tutaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 8 verse 8. Tutaanzia besi ya 35. Chapter 8 from verse 35. Tutaenda paka besi yake ya 39. Up to verse 39. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. I'm going to read in the name of Jesus. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianzia kwa andiko hilo hilo, akamuhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachoniziwia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote, inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha wakapanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana neno lako tumelisoma na tunataka kwenda kulitafsiri. Acha neno hili liweze kuambatana na tendo lenyewe ambalo tutakwenda kufanyika mahali hapa. Bwana, ninaomba unisaidie kama mtumishi wako kusudi nisiende pembeni ya maandiko, niseme neno lako Baba. Kwa jina la Yesu Kristo naamini utafanya hivyo. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tumesoma maandiko mawili. We read two verses. Andiko la kwanza ilikuwa ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. The first one it was a recommendation of Jesus Christ. Sisi ni wa Kristo. We are Christians. Na tuko wa Kristo kwa sababu tulimwamini Yesu Kristo. We are Christians because we believe in Jesus Christ. Tuliamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. We are Christians because we believe that Jesus Christ died for our sins. Tuliamini ya kwamba Yesu Kristo alizikwa. We believe that Jesus Christ was buried. Na siku ya tatu akafufuka. The third day he was resurrected. Kwa hivyo tunaamini hivi. That means we believe that. Ya kwamba tunakuwa na uzima wa milele pamoja nasi. We have eternal life with Jesus. Kwa sababu tulimwamini Yesu Kristo. Because we believe in Jesus Christ. Kama jinsi alivyotuahidi. As he recommended. Ya kwamba kila aminie. Whoever believes, asipotee, he will never be lost, bali awe na uzima wa milele. Tunaishi katika ulimwengu huu. We live in this. Tukimtumikia Bwana wetu ambaye ametununua. Serving our God who saves us. Na matumaini yetu ni kwamba our belief is that siku moja atakuja kutuchukua. One day he will come to take us. Na kutupeleka kwenda mbinguni. And bring us to heaven. Lakini kabla hajakuja kutuchukua, before he comes, alituachia agizo. He recommended. Alituambia twende. He told us to go. Twende tuwafanye watu kuwa wanafunzi wake. Go and make
all his disciples. Tu wabatize kwa jina la Baba, we will baptize them in the name of the Father, na Mwana, of the Son, na Roho Mtakatifu, and the Holy Spirit. Kisha tuwafundishe kuyashika yote, teach them to follow, ambayo yeye ametuamuru, everything that he recommended. Na alisema ya kwamba iko pamoja nasi, and he said he's among us, mpaka mwisho wa dahari. Up to the end. Bwana asifiwe sana. Amen. Kazi hii tunaiona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. The work today we see in the book of Acts. Ndugu yetu Filipo, our brother Philip, ambaye alikuwa ni mhubiri wa injili, who was a preacher of the gospel, baada ya kutawanyika kutoka pale Yerusalemu, after leaving Jerusalem, alienda katika mji wa Samaria. He went in the country of Samaria. Alienda kutimiza hii grand commission. He went to accomplish the recommendation of God. Wakati fulani Roho wa Mungu alimwambia, the Holy Spirit, ya kwamba achukue njia ya kutoka Yerusalemu kwenda Gaza. As he could take the way to Jerusalem to Gaza. Alipokuwa katika njia ile, during his way, alikutana na mtu. He met somebody. Huyo mtu alikuwa ni Ethiopia. This person was Ethiopian. Alikuwa anatoka Yerusalemu kuabudu. He was coming from Jerusalem. Na alikuwa katika njia anarudia kwenda Ethiopia. And he was on his way back to Ethiopia. Roho wa Mungu alimwambia Filipo, the Holy Spirit told him, sogelea pale uzungumze na yule mtu. Go across and talk to that. Na mtumishi wa Mungu Filipo aliposogelea, the servant of God Philip went. Alikuta yule mtu wa Ethiopia. He found the person from Ethiopia. Iko anasoma chuo cha nabii Isaya. He was reading the book of Isaiah. Filipo alimuuliza hivi, Philip asked him, je, unaelewa hayo mambo ambayo unayasoma? So do you understand the word that you read? Yule wa Ethiopia alimjibu, the Ethiopian answered, nitaelewaje mtu asiponisaidia? How can I understand when somebody doesn't help me? Na hivyo aliamuru lile gari lake lipate kusimama. But he commanded his chariot to stand. Filipo aliweza kupanda katika lile gari. And then Philip jumped into the chariot. Na Biblia inaleta rekodi, the Bible brings a record, ya kwamba yule mtu wa Ethiopia, that this person from Ethiopia, alikuwa anasoma Isaya sura yake ya 53. He was reading in Isaiah 53. Ambao pale anazungumzia maneno ya Yesu Kristo. That he is talking about Jesus. Jinsi Bwana wetu alivyopelekwa machinjoni. He was taken to be killed. Kama vile kondoo. As a sheep. Alinyamaza kimya. He was so quiet. Huyu mtu wa Ethiopia, so this one from Ethiopia, alimuuliza mtumishi wa Mungu Filipo, he asked Philip, ninaomba uniambie huyu nabii, I want you to tell me this prophet, anasema hizi habari kwa sababu ya nani? What he is talking about in this? Je, ni kwa habari zake mwenyewe au ni habari za mtu mwingine? Is it about himself or is it about somebody else? Katika ile verse ambayo tumesoma 35, in the first 35 that we read, Filipo akiongozwa na Roho Mtakatifu, Philip was led by the Holy Spirit, aseme alianzia kwa andiko lile lile. That means he started from the same chapter. Bwana asifiwe sana. Amen. Alianzia kuandiko lile lile ambalo lilizungumza juu ya kufa kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na alianza kumhubiri habari njema za Yesu Kristo. Na walipokuwa wakiendelea, fika mahali kwenye kuwa maji, aliuliza hivi, tazama maji haya yako hapa, mimi inaniziwia nisibatizwe? Filipo akamjibu akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Amen. Kitabu cha Warumi, because Paul said in Romans, sura yake ya 10, chapter 10, mstari wake wa 9 hadi wa 10, verse 9 to 10, aseme ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, if you say Jesus from your mouth, na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alifufua katika wafu, and you believe that Jesus died from the dead, utaokoka. Resurrect Jesus from the dead, you will be saved. Amen. Kwa hivyo Filipo alimwambia ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Philip said, if you believe from all your heart, it's possible. Na yule mtu wa Ethiopia alisema hivi, and this person from Ethiopia, ninaamini ya kwamba Yesu Kristo, he said, I believe that Jesus Christ, ndiye mwana wa Mungu. He is the Son of God. Amen. Ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. I believe that Jesus is the Son of God. Na Filipo aliposikia vile, and when Philip heard that, aliamuru lile gari lisimame. He decided to stop the chariot. Na waliteremuka wao wawili katika maji. And they went down into water. Filipo na yule mtu wa Ethiopia. Philip and the person from Ethiopia. Na Filipo aliweza kumbatiza yule mtu. And Philip baptized him. Na baada ya hapo walipanda kutoka majini. And after that they, na Roho Mtakatifu wa Mungu alimnyakua Filipo. In the Holy Spirit, akaenda zake. And go. Lakini Biblia inashuhudia ya kwamba huyu mtu wa Ethiopia, this person from Ethiopia, alienda kifurahi zake. He went rejoicing. Kwa sababu amemwamini Yesu Kristo. Because he believed. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Je, kanisa furaha ipo? Tumemwamini Yesu Kristo. We believe in Jesus. Tuna uzima wa milele. We believe in Jesus. Tuna matumaini ya kuingia mbinguni. Yeah, we have hope to go to heaven. Aliondoa dhambi zetu. Because
Sisi ni wana wa Mungu. Tumekuwa hapa. As we here. Tukimtumikia Mungu. We serve God. Tukitimiza agizo ambalo ametuachia. Leo ndo maana tumekuwa hapa kushuhudia. Ndugu zetu ambao wanakwenda kushuhudia kupitia haya maji. Brother, ya kwamba wao walitia imani yao ndani ya Yesu Kristo. As they put their faith in Jesus Christ. Na watakwenda kujiunga na kanisa la Kristo. They're going to join the church of Jesus. Watakuwa pamoja nasi hapa. They will be with us. Wakimtumikia Mungu. They will be serving God. Tukimsubiri Bwana kwa pamoja. Atakapokuja mbinguni. When he will come. Kuja kutuchukua. Na kupeleka kwenda mbinguni. And take us to heaven. Tunaona huyu mtu wa Ethiopia. We see this person from Ethiopia. Alibatiziwa. He was baptized. Tunaweza kujiuliza kwa sababu gani alibatiziwa. We can ask ourselves why was he baptized? Lakini Biblia inaleta wazi ya kwamba alibatizwa kwa sababu aliamini Yesu Kristo. The Bible is open and say that he believed Yesu Kristo. Akiamini tunapobatizwa. And when they believe, we baptize. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili. The first thing, the second thing. Ubatizo wa kibiblia unahitaji maji. It's need water. Amen. Na jambo lingine. And the third thing. Ubatizo wa kibiblia unahitaji hayo maji ya kuwe mengi. The baptism from the Bible needs a lot of water. Amen. Kwa hivyo haya maji ni mengi. So this water is enough. Jambo lingine. The other thing. Ubatizo wa kibiblia unahitaji mtu ambaye atabatizwa aende ndani ya maji. The baptism from the Bible needs the person who will be baptized to go into water. Maana Biblia inasema hivi ya kwamba. Because the Bible says. Filipo na yule mtu wa Ethiopia. Filipo and the person from Ethiopia. Waliteremka wote wawili majini. They went together into water. Amen. Amen. Ndio maana mtakwenda kuona watu ambao watabatiziwa hapa. That's why you will see people who will be baptized here. Utawaona wakiteremka kwa kuja maji. Amen. Ubatizo wa kibiblia unahitaji kuwekwa kuzamishwa ndani ya maji. It needs to be dwell in water. Kutiwa ndani ya maji, kuzikwa ndani ya maji. To be buried into water. Ndio maana mtaona hawa ndugu ambao watakuwa hapa. That's why you see brothers and sisters. Tutawaingiza, tutawazamisha, tutawazika ndani ya maji. We will get them into water. Ubatizo wa kibiblia from the baptism of the Bible unahitaji pia kufufuliwa kutoka ndani ya maji. It needs to be raised from the water. Ndio maana mtaenda kuona hawa ndugu. That's why you see this. Baada ya kuingiza ndani ya maji, dumping them into water. Tutawatoa tena, tunawafufua kutoka tena ndani ya maji. They will be raised from the water. Bwana asifiwe. Amen. Ubatizo wa kibiblia, the baptism of the Bible, unaomba kupanda kutoka ndani ya maji. It needs to go out of the water. Hivyo mtawaona wale ambao watabatizwa wakipanda hapa wanatoka ndani ya maji. Kwa hivyo ninaamini kwa misingi hii ya maandiko ya kwamba ubatizo ambao utafanyika hapa leo ni ubatizo wa kibiblia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu natimiza condition. Nilitaka tu mjue ile ya kwamba mtu anabatizwa kwa sababu aliamini Yesu Kristo na anatakiwa kuingia ndani ya maji na kuzamishwa ndani ya maji. Nitakapokuja hapa, when you become here, nitaenda kuwauliza maswali. I'm gonna ask them questions. Ili muweze kujua ya kwamba walijiamulia wao wenyewe. So that you can know that they decide by themselves. Amen. Amen. Waliamua wenyewe kumfuata Yesu Kristo. It was their own decision to follow Jesus Christ. Kanisa halikuwatilia mkazo. The church didn't impose them. Lakini wenyewe waliamini Yesu. It was their own decision. Na wakaamua kubatizwa. And they decided. Ndio maana watakwenda kusema ndio. That's why they're gonna say yes. Au hapana mbele yenu. Not in front of you. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Praise God. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki sana. So God bless you. Basi tutakwenda kuomba Mungu. That's what pray God kwa ajili ya hili neno, for this word, na tutakwenda kuingia mara moja katika kipindi chetu, and we're gonna go into our service cha ubatizo of baptism. Na nitaomba wakati wa ubatizo, and I'm gonna ask you on this session, kanisa litasimama, the church will be standing, na tutaingia moja kwa moja katika kipindi chetu, and we're gonna go in this service. Tuombe. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko tena mbele zako Bwana wakati kama na huu. Tunashukuru sana kwa sababu neno lako limetuambia wazi ya kwamba ubatizo ni tendo la kibiblia na ni lazima uweze kufanyika sawa sawa na neno lako Baba. Wale watu ambao watakwenda kubatizwa hapa ni wenyewe wamekuamini, wameshuhudia wenyewe na watashuhudia pia mbele za kanisa lako na mbele zako e Mungu. Baba yetu, asante kwa sababu najua kwamba hili neno litasaidia pia hao ambao wamekuwa hapa. Kusudi wale ambao hawajakuamini wakuamini e Mungu na wafanye ushuhuda huu wa ubatizo. Tunaomba Baba utusaidie, tuko katika mikono yako, tunakabidhi huduma hii katika mikono yako Bwana. Acha ipate kuonesha utukufu na uweza wako Mungu Baba yetu. Ninaamini kwamba Mungu utafanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu ninaomba. Amen. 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 Ikawa siku Mungu aliponiona haya.
umeamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? But I mean, so do you believe that Jesus Christ is the Son of God? Yes. Uliamini ya kwamba alikufa kumsalaba kwa ajili ya dhambi zako na kwamba akazikwa na siku ya tatu akafufuka? Ndio. Do you believe that you were buried in your sin and the Son of God was resurrected for you? Yes. Uliamua kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Did you decide to receive him as the Lord of your, the Savior of your life? Yes. Kwa sababu ya ushuhuda wako mbele za Mungu na mbele za kanisa, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwavita Bakari, umeamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? Ndiyo. Amen. Umeamini ya kwamba alikufa kumsalaba kwa ajili ya dhambi zako, akazikwa, lakini siku ya tatu alifufuka? Ndiyo. Amen. Uliamua kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndiyo. Kwa sababu ya ushuhuda wako mbele za Mungu na mbele za kanisa, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amosi Twizere, uliamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? Ndiyo. Unaamini ya kwamba alikufa kumsalaba kwa ajili ya dhambi zako, akazikwa, lakini siku ya tatu alifufuka? Ndiyo. Umeamua kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndiyo. Kwa sababu ya ushuhuda wako mbele za Mungu na mbele za kanisa, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Unaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? Ndiyo. Unaamini ya kwamba alikufa kumsalaba kwa ajili ya dhambi zako, akazikwa, lakini siku ya tatu alifufuka? Ndiyo. Amen. Umeamua kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Amen. Kwa sababu ya ushuhuda wako mbele za Mungu na mbele za kanisa, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu Ekangela Kashindi, unaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? Ndiyo. Amen. Unaamini ya kwamba alikufa kumsalaba kwa ajili ya dhambi zako, akazikwa, lakini siku ya tatu alifufuka? Ndiyo. Amen. Umeamua kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndiyo. Amen. Kwa sababu ya ushuhuda wako mbele za Mungu na mbele za kanisa,
Ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Faila asende, unaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? Amen. Unaamini ya kwamba alikufa kumsalaba kwa ajili ya dhambi zako, akazikwa, lakini siku ya tatu alifufuka? Ndiyo. Amen. Uliamua kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndiyo. Kwa sababu ya ushuhuda wako mbele za Mungu na mbele za kanisa, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Salumu, unaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? Unaamini ya kwamba alikufa kumsalaba kwa ajili ya dhambi zako, akazikwa, lakini siku ya tatu alifufuka? Amen. Unaamua kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Amen. Kwa sababu ya ushuhuda wako mbele za Mungu na mbele za kanisa, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Anita, unaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? Amen. Unaamini ya kwamba alikufa kumsalaba kwa ajili ya dhambi zako, akazikwa, na siku ya tatu alifufuka? Amen. Uliamua kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Amen. Kwa sababu ya ushuhuda wako mbele za Mungu na mbele za kanisa, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndiyo, uliamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? Ndiyo. Amen. Unaamini ya kwamba alikufa kumsalaba kwa ajili ya dhambi zako, akazikwa, lakini siku ya tatu alifufuka? Ndiyo. Amen. Uliamua kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndiyo. Kwa sababu ya ushuhuda wako mbele za Mungu na mbele za kanisa, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Thank you.
bado mpaka leo Yesu anaokoa. Biblia inasema hivi ya kwamba siku ya wokovu ni leo. The Bible says the day of salvation is today. Labda umekuwa hapa. Maybe you can be here. Na unajikuta katika maisha yako ulikuwa haujawahi kumpokea Yesu kwa Bwana. And you find in your life you didn't receive Jesus Christ. Na ulikuwa haujapata ubatizo wa kibiblia. And you didn't receive the Bible. Maji yako hapa, maji yako hapa. The water is right. Leo Kristo anaweza kukupokea. The day Christ can receive. Na akakufanya kuwa mwana wake. He transformed you to be his son. Tunasema karibu. We can welcome. Kabla sijaondoka katika maji haya. Before I get out of this water. Karibu kama yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bas tunamshukuru Mungu. But we thank God. Kwa yale ambayo ametoka kuyafanya. So this what happened here. Mumeshuhudia nyinyi wenyewe. You testify by your own eyes. Ndugu zenu wameshuhudia imani yao. Your brothers and sisters testify their faith. Ninawashukuru sana. I thank you all. Kwa sababu mmechukua muda wenu. Because you took your time. Kwa kuwa wima. To be standing. Ili muweze kushuhudia nyinyi. So that you can testify what happened. Kwa hivyo ninaomba Mungu awabariki sana. I say God bless you. Tutakwenda kuomba Mungu. We're going to pray God. Na tutakamilisha hiki kipindi. And we're going to conclude this service. Tutaendelea na kipindi kingine cha ibada. With the most kama kawaida. As usual. Amen. Amen. Tuombe Mungu. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu umetusaidia kuweza kukamilisha kipindi hiki mfalme. Mungu wetu na baba yetu, kama jinsi ulivyotuagiza, hivyo ndivyo tumefanya. Watu wamekuja hapa, wale ambao wamekuamini na tuliwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama jinsi ulivyotuamuru Baba. Ninaomba ushindi kwa ajili ya maisha ya hawa watu. Wasaidie kusudi wapate kwenda maisha mapya mazuri, wakushuhudie Mungu na kuzalia matunda. Sana sana Baba waweze kuwa na nguvu ya kutumikia na kuwashuhudia pia wengine habari njema za wokovu. Baba ninashukuru kwa sababu ya watumishi wako ambao wamesimama pamoja nami Baba kwa ajili ya huduma hii. Wachungaji wetu, mashemasi, Mungu uweze kuwabariki wa baba na wa mama ambao walisimama wakashuhudia jambo hili mfalme, utawabariki Bwana. Naomba kwa ajili ya kanisa pia, libariki kanisa letu mfalme, ili liendelee kuhubiri injili na kuwabatiza wale ambao watakuamini na kuokoka. Kila mmoja ambaye amekuwa hapa Bwana, sura hii ambayo ameiona mahali hapa Baba, aweze kuone utukufu wako. Ninashukuru Mungu kwa sababu umenijalia kama mtumishi wako kuweza kutimiza huduma hii. Jina lako libarikiwe Baba, usaidie katika vipindi vingine. Ninaomba hivyo ni kupitia uweza wa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wangu. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Peleke tena fasi yote ulimwengu mzima. Wani pengine tena Baba, papate kukaribia kwa mwe Yesu. Baba tunabariki jina lako, tunabariki makuwa kufali. Baba tunajua Bwana, hii safari wananza Baba, ni safari kumbevu. Peke yako wataweza Yesu Kristo. Peke yako Bwana banakuwa basaifu. Metunapenda Roho Mtakatifu, abasaidie, abapache nguvu, abafundishe tena davantaje, na abapache ushindi. Kazi yote batafanya Bwana, ya mwe Yesu. Baba tunabacha
mikono yako baba hii siku baba unabarikiwa kwa sababu kwa mwana jii kile kitu yote batakiba kufanya batikuite Mungu kubatende pia hii ushuda wanatudia mbele ya kanisa na mbele ya bantu wote Bwana nema ni kwako na utukufu kwako Bwana katika jina la Yesu Kristo nema yako na utukufu yako baba ikuwe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo Bwana wote tunasema amen. Amen.